By the time Mombasa Governor Hassan Joho and Nairobi Senator Mike Mbuvi Sonko were declining to shake each other's hands on Friday in Mombasa, it was already clear that all was not well between the two. He is serikali ya county government, even though we are from the other side. Mimi sitaki kuona rais ameingia Mombasa na soma kwa gazeti. Hata kama nichike mkono wako niseme karibu niende zangu, it's okay. Lakini nasikia rais amekuwa feri, governor hayuko. Lakini jiuliza kwa nini wakati huku itwa karibu. Nyinyi mko na tabia mbaya ya kublackmail president na serikali. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, and representatives of international and regional bodies. Governor 047, thank you for welcoming us in your city.